Sasa na kusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti upande wa michezo na burudani. Nalianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasemba Morocco, Samata yupo fiti. Haya, Simba waita mashabiki ni habari nyingine inayopatikana hapa. Ibenge hana raha kisa Yanga. Jamani. Mtanzania atoa ubingwa wa dunia kuimba Finland ni habari inayopatikana ukurasa wa 21. TBC yapongezwa mbio kumwenzi Nyerere. Habari inapatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naliangazia gazeti la MBC michezo na burudani. Habari iliyopewa uzito hapa inasema wasemaji waungana kuipa nguvu Stars. Haya we. Haya, kwenye wasemaji hapa bwana, nimeipenda hii picha. Kuna msemaji wa Yanga, msemaji wa Simba na msemaji wa Azam. Wasemaji wa vilabu vitatu nchini Tanzania, Simba, Yanga na Azam wamekutana jana kuelekea kwenye mchezo wa timu ya Taifa Tanzania dhidi ya DR Congo. Mchezo huo utakaochezwa Oktoba 15 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ya Taifa ya Tanzania inahitaji kushinda. Mechi hiyo ambayo itakuwa yavuta nkuvute, Stars lazima ishinde ili kujiweka katika nafasi nzuri. Ndio maana wasemaji hao wameamua kuungana ili kuongeza hamasa katika mchezo wa kwanza uliofanyika Kinshasa. DR Congo ilishinda 1-0. Stars ilijifunga kupitia kwa Clement Mzize. Haya, hii ni habari iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la MBC Media. Habari nyingine inasema Diara aibuka shujaa Mali kushinda. Mlinda mlango wa klabu ya Yanga Jigui Diara aliongoza timu yake ya taifa ya Mali kuibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya Guinea Bissau. Diara alikuwa kafika katika ubora wake baada ya kuokoa michomo ya wazi huku akiwa anashangiliwa na mashabiki wa nchi hiyo. Lakini cha kuvutia kwenye glove zake kulikuwa na bendera mbili, moja ikiwakilisha taifa lake na ya pili ikiwakilisha nchi ya klabu yake anayocheza. Diara amepeperusha alama za timu yake ya Yanga na kuweka historia. Hii ni habari nyingine inayopatikana hapa. Kamara aibuka shujaa Guinea ikipata ushindi. Goalkeeper namba 1 wa Simba Musa Kamara ameisaidia timu yake ya taifa ya Guinea kuibuka na ushindi mnono wa 4-1 dhidi ya Ethiopia. Kamara alicheza vizuri huku akifanya saves 5 za hatari ambayo yamefanya Guinea kuwa katika nafasi nzuri. Magoli ya Guinea yamefungwa na Serho Guiras akifunga hat-trick dakika 18, dakika 38, dakika 45 kijumlisha 2, goli la 4 akifunga Sise huku goli la kufuta machozi la Ethiopia likifungwa na Markua dakika ya 53. Kamara anatarajiwa kurejea kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Mkude sina wasiwasi na dabi ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Kaseja anukia ukocha Kagera ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Lipagila apewa nguvu kuhamasisha nishati safi, habari inapatikana ukurasa wa 14. Mwenyekiti wa chama cha basketball mkoani Mara aendeleza kuhimiza upendo, amani na nidhamu katika michezo. Ameyasema hayo akiwa Dodoma huku bonanza la kumbukizi ya mhasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere likipigwa ndani ya viwanja vya TTC Tarime mjini baina ya Young Vita na wageni wao toka nchini Kenya. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la MBC Media michezo na burudani. Naligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo. Habari kubwa inasema Yanga yaani kasiri inapowazidi Simba, yatamba ubora uzoefu wa nyota walioko katika kikosi chake. Ehe, habari imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Nipashe. Mbappe atetewa kosa la kula bata.
Ni habari ya michezo inayopatikana ukurasa wa 22. Chemalon ataka umakini. Ni habari nyingine inayopatikana hapa kwenye gazeti hili. Ni habari pekee hizi zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Nipashe. Mwanga wa jamii. Haya, naligeukia gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Watanzania wahamasishwa kujaza Benjamin Mkapa. Ni habari iliyopewa uzito hapa inasema ni mechi ya Stars dhidi ya DR Congo, Ndimbo, Alikamwe, Ahmed Ali watoa hamasa. Ni habari iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Majira upande wa michezo na burudani. Ahmed Ali Kamwe watupiana vijembe. Haya jamani, michezo hii ehe, ngoja tupite nayo kidogo hapa. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe wametupiana vijembe kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga ujulikanao kama Kariakoo Derby. Mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 19 mwaka huu, huku kila mmoja akihitaji alama tatu muhimu. Vijembe hivyo walipeana kwenye mkutano na waandishi wa habari katika kuhamasisha ushindi wa timu ya Tanzania Taifa Stars kuelekea kwenye mchezo wa marudiano kufuzu michuano ya AFCON 2025 dhidi ya DR Congo utakaochezwa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya kesho. Katika mkutano huo Ali Kamwe alimueleza Ahmed Ali kuwa katika mchezo wa kesho dhidi ya DR Congo anatakiwa awe na furaha ya mwisho, kwani siku chache tu atakuwa hana furaha. Ehe, kutokana na matokeo atakayokutana nayo dhidi ya Yanga. Jamani, ndio maana inaitwa michezo na burudani. Hamasisha kabisa ili kesho tuweze kuwa na furaha kabla ya siku chache furaha kutoweka. Maana najua amen. Utalia tu jinsi utakavyokandwa kwenye dimba la Mkapa, alisema Kamwe. Naye Ahmed Ali alisema Kamwe naye anatakiwa kupata furaha ya mwisho kesho katika mchezo wa Stars dhidi ya DR Congo kwa sababu Oktoba 19 hawataamini kitakachotokea. Katika mchezo huo Simba wanakuwa nyumbani kuwakaribisha Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam saa 11 kamili jioni. Viingilio katika mchezo huo VIP A ni 1050, VIP B 1030, VIP C 1020, Orange 1010, mzunguko 1500. Huku tiketi zikiwa tayari zimeanza kuuzwa kwa njia ya mtandao na vituoni. Haya, hizi ni habari zilizopewa uzito hapo ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira. Naligeukia gazeti la Wamachinga Sport kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa hapa inasema nyota Yanga wang'ara mataifa yao. Haya, glavu za Diara zina alama ya Yanga. Msuva aitakia kila la heri Stars. Kaseja atajwa kuchukua mikoba Kagera Sugar. Mtibwa Sugar yatia doa kibarua cha Mapunda. Yanga under 17 ya wapa msala kaka zao. Ehe. Kama wamewaachia msala kaka zao na wao wamalize kazi ya kuwafunga Simba katika mechi ya dabi. Kikosi cha Yanga under 17 kimefanya kweli kwa kuwachapa wenzao wa Simba mabao mawili kwa sifuri katika michuano ya vijana. Vijana hao walionyesha soka la hali ya juu na kuwafanya mashabiki kushangilia muda wote wa mchezo. Makocha wa kikosi hicho Vincent Barabas alisema vijana wake walifuata maelekezo yake, ndio sababu kuu ya kushinda. Ni gazeti la Wamachinga hili kwa Jumatatu ya leo. Kata kiu ya michezo na burudani na gazeti la Mwana Sporti. Habari kubwa inasema kazi ipo, kitasa kinarejea Simba, Gamondi awashtua Dube Mzize.
Kufuzu AFCON kesho, Taifa Stars watacheza na DR Congo saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafasi ya Stars AFCON 2025 iko hivi. Michezo ya kuania kufuzu kwa finali hizo imekuwa na vikwazo vingi kwa timu nyingi, lakini kwa ... Habari hii inaendelea ukurasa wa 10. Mechi nne zinapigwa leo WPL. Simba Queens watacheza na Fountain. Bunda Queens watacheza na JKT Queens. Mlandizi Queens watacheza na Getty Program. Mashujaa Queens watacheza na Seas na Queens. Habari hii inapatikana ukurasa wa 11 kwenye gazeti hili la Mwana Sporti. Davido amkataa Pididi ni habari nyingine inayopatikana hapa. Kisa Harmonize Kajala drama za mapenzi sasa basi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 9. Salah agomea nyashi bandia ni habari nyingine inayopatikana hapa. Haya, tano za mwisho ligi kuu, kazi iko hapa. Tano za mwisho ligi kuu, Yanga bao 2-1 Simba. Simba ilifunga bao 1, Yanga ikafunga bao 5. Simba bao 2-0, Yanga bao 1-1 na Simba. Yanga 0-0 Simba. Haya, wacha tuone hiyo tarehe 19 itakuwaje. Naliangazia gazeti la Tanzania News upande wa michezo. Habari kubwa inasema wasemaji waungana kuipa nguvu Stars. Diara ibuka shujaa Mali kushinda. Kamara ibuka shujaa Guinea ikipata ushindi. Mkude sina wasiwasi na dabi. Kaseja anukia ukocha Kagera. Lipagila apewa nguvu kuhamasisha nishati safi. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania News upande wa michezo. Naliangazia gazeti la Za Sport michezo burudani na utalii ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa inasema Kariakoo Derby. Gamondi Fadlu D. Kazi ipo. Yanga vs Simba. Zanzibar yatoa muamuzi VAR CAF. Morocco anaimani na wachezaji Taifa Stars. Haaland aiweka pabaya Man City. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Za Sport. Nikigeukea ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Za Sport kwa Jumatatu ya leo, habari kubwa inasema imeisha. Haaland aamua mustakabal Etihad. Maguire awekwa sokoni Man U. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Za Sport kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la Tanzania leo upande wa sporti. Habari kubwa inasema dabi ya Kariakoo, Aziz Ki asaka ufalme. Akifunga kuwafunika Okwi Tambwe ikipita miaka 14. Haya, hii ni habari iliyopewa uzito hapa. Beki Kisiki Simba aongeza mzuka. TFF Taifa Stars imejiandaa kuifunga DR Congo ni habari nyingine inayopatikana hapa. Ronaldo apiga bao la 133 Ureno. Terzic aongeza pressure kwa Ten Hag. Yanga Princess bado haijajipata ligi kuu. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania leo. Naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima upande wake wa nyuma. Habari kubwa inasema Taifa Stars yapewa mbinu kuipasua DRC. Taifa Stars itachuana na DRC kesho saa 10 kamili jioni katika mchezo wa marudiano wa kundi H kuwania kufuzu. Wakati kesho ikivana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wadau wa soka wamewataka wachezaji wa timu ya Taifa Stars kujituma kwa bidii kuhakikisha wanavuna pointi 3 katika mchezo huo. Taifa Stars itachuana na DRC kesho saa 10 kamili jioni katika mchezo wa marudiano wa kundi H kuwania kufuzu finali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwakani. Katika mchezo huo utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Taifa Stars inahitaji pointi 3 kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 31 kwenye gazeti hili la Uhuru.
Pointi nne ni pointi ilizonazo Taifa Stars katika kundi H kwani ya kufuzu AFCON. Ronaldo azidi kutakata Ureno. Nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo juzi alifunga bao moja na kuisaidia timu hiyo kupata ushindi wa mabao matatu kwa moja dhidi ya Poland katika mchezo wa ligi ya mataifa ya Ulaya. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 30. Jata yafunguka kuhusu mashindano ya wazi Afrika ni habari nyingine inayopatikana hapa. Hapa toshi Simba Queens Fountain Gate Princess Leo ni habari inayopatikana ukurasa wa 31. Ishu ya Saliba Madrid. Habari inapatikana ukurasa wa 30 kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Naliangazia gazeti la Uhuru ya Kijani, Uhuru Kijani, habari kubwa inasema asante wa shirika. Bodi ya wakurugenzi management na wafanyakazi wa Uhuru Publications Limited inawatakia na kuwapongeza kufanikisha uandaaji wa toleo maalum la kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya, ni habari pekee hii iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Uhuru ya Kijani. Haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.